Kutoka mtaani Majengo. Hili ndio bendi la Ghaithan Musical Party. Lilounganisha vipaji mbalimbali vya pwani. Wanamuziki hawa wako nyumbani katika harakati za mazoezi ya nyimbo mbalimbali hapa, wakitumia vyombo vya jadi kama vile oud na ngoma tofauti. Wamejikita kwenye mahadhi ya nyimbo za Kiarabu na Kiswahili. Baba yetu ni mwimbaji, basi ikawa napenda sana nikisikia kuna waimbaji wanapiga sehemu fulani, wanapenda kwenda kuangalia, niende nikacheze. Basi ikawa imeniingia ndani ya damu, nikaingia kwenye upigaji wa ngoma, na mpaka dakika hii pia ni mwimbaji. Tokea mwaka 1980 mpaka dakika hii, na ndio mpaka leo sasa tuko na kikundi chetu sisi. Walichangamsha sherehe ya kitamaduni kwa shamra shamra zao nyingi hivi majuzi mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Mafanikio tutaweza kupata kama zitatokea kazi kama hizi, iwe kila mwezi ama hata kila wiki, ndio itakuwa uzuri zaidi inshallah. Kando na kujitafutia riziki, kundi hili linaendeleza kukuza na kuhifadhi utamaduni wa jamii ya Waarabu wa Kihadhrami katika pwani ya Kenya kupitia nyimbo na densi za Kiarabu katika sherehe anuai pamoja na harusi na hafla za kitamaduni. Wahadhrami ni Waarabu wanaoishi katika mkoa wa Hadhramaut nchini Yemen, na wengine katika jamii za nje ulimwenguni kote kama vile Afrika Mashariki, na wanazungumza lugha za wenyeji wao kama vile Kiswahili kando na Kiarabu. Sana tunapiga muziki kwenye hizi harusi zetu za Kiarabu, isipokuwa kuna na ndugu zetu wengine ambao hawafahamu Kiarabu, ili tuwafurahishe. Tukaamua pia kuchukua na hizi nyimbo za Kiswahili, lakini nyingi ni nyimbo za Kiarabu ili tusipoteze asili ya Kihadhrami. Kulingana na wasanii hawa, licha ya mafanikio, changamoto ni nyingi kwao hivi sasa ukilinganisha na hapo zamani, wakati sanaa ilipokuwa imeshamiri katika mji wa Mombasa. Changamoto za aina nyingi, ni mambo ya hasad tu, wivu kumuona mwenzako kwamba huyu anapiga mimi sipigi. Vyombo hivi unavyoviona vyote ni vya zamani, kwa hiyo tunahitaji sana vyombo vipya. Na pesa, hali ya sasa hali sio hali. Tukija kupata mtu wa kutusponsor, tutaweza hata kununua vyombo hivi inshallah. Tegemeo lao kubwa kwa sasa ni mrithi wao huyu mwenye talanta mbalimbali, anaelenga kuutangaza utamaduni wao na kuliendeleza bendi hili hadi kimataifa. Lakini ingelikuwa na huyu pia hatuja mtia kwenye mambo haya, ingelikuwa sisi tukimalizika ndio ya tumemaliza, itakuwa hamna tena wapigaji wa Kiarabu hapa kabisa. Mimi toka udogoni, tokia niko na miaka 3, nilikuwa nikuona wazee wakipiga hivi vitu, na mimi pia nafanya kama utundu. Ilikuwa kwa kinikataza kushika hivi vitu, lakini mimi pia ilikuwa unaonesha ukaidi, nashika gita, nashika ngoma, nashika dufi. Akili ilikuwa kwa haipo kwenye skuli, kwenye kusoma. Akili yangu yote ilikuwa kwenye muziki. Naweza kaa skuli mara nyingine peke yangu, nikaanza kupiga ngoma, wanafunzi wenzangu wote nao wanaanza kuimba. Wengine wanainuka wacheza. Kusema na kweli, mpaka sasa bado sijaona mafanikio yoyote. Changamoto zipo baadhi yake. Wako wengine walioniambia wewe huu muziki haufai. Wewe wachana na muziki, wewe bado mtoto, ama wewe utakanao usome bado, wachana mambo ya muziki, urejee shule usome.
رايعن بطيارين من باسا ومن الدنيا في الخير طيارين نيكونا كينا شيركو ميديا نبينا ويزي قصيدة na niko na mzee mwingine anaitwa Baraka. Kikundi chake kinaitwa Lelele Africa. Pia niko na wao siku hizi sana. Wananichukua tunaenda Nairobi pamoja kuperform. Mja hafai kwa tatamaa. Kwa hiyo inshallah nitaendelea kufanya bidii. Na natumai inshallah Mwenyezi Mungu ataniletea khair yake. Inshallah nitafika mbali.